Urago wa wathani wa President wa gatano William Ruto uhigurira na kuhigiriria mekere ya nanyotero ni ishigo itiganite imwe shigi kinyiro ni urugari wa wathani litari ya bere aliri igishie korete hoinithu wa gutu rali kuiniri ya wathani kwa ihide iraya. Ikirika iniri ya wathani wa President Ruto kaunti imwe tayadhara kani dhina na ikuru ni shigira mafuku ini makiri rika none kukoro ni shigu watere itura shiama ministeri ya bere. Mwehoko wa adhara kani dhiokiri rumoka dhudo agudhu kirogeturu wa kia minister wa augitiri. Kiriake heto reware sene takidhure Kindiki. Rere na ikuru heto ministeri ya megu dage tuwa kiriake okiro Zakari Jero. Adwa na ikuru netuwa feel fio ati turi ati ntute yeto natoka ugate ntoko ne daigira ofishi yeo netoko rutawira natuonanie ati nema negiti tureterire na hinya muno. Thegi ya gukorwo ekuete na banini ya aiki ya kura kaunti ya Tharakani thi yambatirio gacumbiri ini ka ngumo ya kwigwatira kimwe gia giturua kiria kiri hinya munene thirikari-ini. Tumeshukuru sana kwa president wetu wa Kenya kutupatia bendera ya kwanza tangu Kenya yaanze ukoro, yaanze mambo ya kupata huru Kenya, atuyawe kupata minister mmoja hata mmoja. Sisi ndio tunafurahi sana sababu kutoka nchi ilianza. Sisi hatujapata kiti kama hiyo, tunashukuru sana. Ituinere ya mwaka wa 2022 goroshi ya aikari ya gishwaini ni shiatu matuma kuona gitaru giki ni giathukiro meke ya hinya wathani-ini wa thirikari ya Ruto kaunti ya Kilifi igithukiro ministry ya utugata wa muingi iriere ruguru ore wari mubunge wa Malindi Aisha Jumwa hamwe na giturua gia speaker wa senate kira kirino ore wari governor wa Kilifi Amason Kingi kwa muru okore wari governor wa Kwale Salim Mvuri hata minister wa wejua mahiga magoro kiubabu ekiodo kiheo ili shiathukiro. Nataka kwanza kumpongeza Rais Ruto kwa kuweka ahadi yake. Kweli ametuonyesha sisi watu wa Kilifi ya kwamba yeye ni wa kusema na kutenda. Nashukuru sana kwa Rais wetu William Samoei Ruto kumchagua mama yetu Aisha Jumwa. Tunatoa shukrani kubwa sana. Tunamuomba mama Aisha Jumwa ashughulikie sana upande wa kina mama na vijana. Riri ya President Ruto anriri ya dudu ya maminister. Norio ituikari ya bereri ya yumiri yoka fine county ni ya Narok. Ukuroye watira minister wa bere mutumia. Nari usoipa itu yaani uorege farini kutelefa minister ya mare maturigishe ilie. Ituru wa kira keo kirore wari minister kiri ya Kotobiko. Owa ukafini. Kuongea ukweli tuko na rara sana kama wakina mama. Wametukumbuka tukiwa sisi wa Maasai na tukiwa wa mama, na tunafikiria ya kwamba Soipan atalinda mazingira yetu, atakuwa na kutusaidia tukiwa wa mama na jamii yote kwa jumla. Ona rukemiro rurukeiwe kanaga murimo umwe wa ukafi murimo ogikuri na abuya mateta makurigane na thirikari nejeru maria marauma county ni ya Kajiado iri ni litare ya bere yaga mweke wa minister thutho wa ihinda ria miaka 30 nege hoya munene wito amenyerere uhoro wa Mary Senator tondu Mary Senator no watumire UDA igire Kajiado county tene ministry ta ya ogiteri irare ministry ito. Na nwaki ora neto watu njiruo he deri ya kainseri ahuro kire. Egedie na matiangi. Turatanyi ite ministry yonego koro egesho wakamwena wakajiado. Professor George Saitoti aru gamirire kauntino dhirikari neshia moina kifake. Nao Joseph Olelenku, motiga ire Joseph Nkaiseri na keri yako Tobiko. Makiru gamirira kauntino dhirikari ne ya Uhuru Kenyatta. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa munene.